Swali nimesoma ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anateremka katika sama ya dunia ikifika usiku wa mwisho. Siha ya hii hadith ni ipi na maana ya hadith ni nini? Jawab, alhamdulillah. Ya kwanza, hii hadith ni sahih na iko katika vitabu viwili ambavyo ni vitabu vilivyokuwa sahih kabisa baada ya Qur'an. Yapokelewa na Bukhari na Muslim ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Allah anateremka kwa sama ya kwanza wakati inapofika usiku wa mwisho, na anasema nani ataniomba nimjibu, nani nataka kitu nimpatie, nani ataniomba msamaha nimsamehe. Hii hadith kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokelewa na takriban masahaba 28 na ahlu sunna wamefikiana kuhusu hii hadith. Ya pili, maana ya Allah kushuka katika sama ya kwanza. Inafaa kufahamika ya kuwa kushuka kwa Allah kwa mbingu ya kwanza ni miongoni mwa sifa ya Allah, na sio hikma yake inashuka au kitu kingine. Ni kushuka ya kikuzi kwa njia ambayo inafaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anashuka wakati anataka, vile anataka, na hakuna mfano wake. Haisihi kupinga kurudisha maana ya hadithi na kusema ni amri yake ndo inashuka au rahma yake au malaika ndo anashuka. Hii yote sio sahihi kwa njia mingi. Ya kwanza, hii inaenda kinyume na hadithi. Mtume Isa alayhi salaam alisema Allah ndo anashuka, na kanuni ya kiasili ni kuwa mtendo unasifiwa kwa yule anafanya hiyo kitendo, ukisifiwa mwingine itakuwa maana imebadilishwa, imeenda kinyume na asili. Tunajua ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo ako na elimu zaidi kuhusu Allah, na kwa kuwa yeye ndo ako na ufasaha na anaongea ukweli, hakuna uongo kwa maneno yake, na haiwezekani anaweza ongea uongo kuhusu sifa Allah au jina Allah au sharia Allah. Allah anasema katika Qur'an, ولو تقول علينا بعد الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين. Pia nia ya Mtume alayhi salatu wasalam ni kuongoza binadamu. Kwa hivyo akisema Allah anateremka, na mtu mwingine aseme kitu ambacho ni kinyume ya hii, kama vile anasema ni amri ya Allah ndio nashuka, tunamwambia je, wewe ndio uko na elimu zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume alayhi salatu wasallam amesema Allah anashuka, na wewe unasema amri ya Allah ndio inashuka? Ama wewe ndio unatakia umma nasaha zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye ameficha kitu alikuwa ambia umma yake akawaambia kitu tofauti? Kwa hakika mtu anayeambia watu kitu lakini anamaanisha kitu ingine sio mwaminifu kwao. Ama unafikiria wewe ndo kwa nufasaha zaidi ya Mtume alayhi salatu wasalam? Kwa hakika maana kama hizi inamkashifu Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa hakuwa mkamilifu, na Muislamu hawezi kubali matamshi kama haya kuhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya pili, kuteremka kwa amri ya Allah na rahma yake sio hii usiku peke yake, bali amri yake na rahma yake inashuka kila wakati. Ikisemwa ya kuwa ni amri yake na rahma yake ambaye ni aina tofauti, tunajibu ya kuwa kama hii ni sahihi, inaonyesha inashuka mpaka sama ya kwanza. Kwa hivyo kuna faida gani kama inashuka katika sama ya kwanza na haitufikii? Kuna faida gani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia? Ya tatu, hadithi inasema anayeshuka anasema nani ataniomba nimpatie, nani ataniomba nimjibu, nani ataniomba nimsamehe madhambi zake. Hakuna anayeweza kusema hivyo isipokuwa Allah. Hii ni kutoka majumu fatawa ya rasail ya Sheikh Ibn Uthaymeen, Allah mrehemu, wallahu a'lam.